Raia wa Palestina hatimaye wameanza kuingia kwenye mpaka wa Rafah kati ya ukanda wa Gaza na Misri baada ya kufunguliwa tena kwa mpaka huo kwa ajili ya kuruhusu watu kusafiri. Kivuko hicho kilifungwa kwa kiasi kikubwa tangu mwezi Mei mwaka 2024 wakati upande wa Gaza ulipotekwa na vikosi vya Israel. Hata hivyo, kufunguliwa kwa mpaka huo kulitarajiwa kutokea wakati wa awamu ya kwanza ya mpango wa kusitisha mapigano wa Rais wa Marekani Donald Trump kati ya Israel na Hamas ulioanza mwezi Oktoba mwaka jana. Israel bado ilizuia hadi mwili wa mateka wa mwisho wa Israel uliporudi Gaza wiki iliyopita. Itakuwa kama faraja kwa Wapalestina wengi wanaoiona kama njia ya kuokoa maisha kwa ulimwengu, ingawa kuna kuchanganyikiwa kwamba ni idadi ndogo tu ya watu na hakuna bidhaa zitakazoruhusiwa kupita. Takriban raia wa Palestina wapatao 20,000 ni wagonjwa na wengine majeruhi, huku wakisubiri kuondoka Gaza kwa matibabu, kwa mujibu wa taarifa kutoka hospitali za ndani na shirika la afya la ulimwenguni WHO. Ripoti za Israel zinasema ni wagonjwa 50 pekee wakiambatana na jamaa mmoja au wawili wataruhusiwa kutoka kila siku, na kwamba watu 50 waliondoka Gaza wakati wa vita nao wataruhusiwa kurudi. Kivuko hicho kitaendeshwa na wasimamizi kutoka Umoja wa Ulaya na wafanyakazi wa Palestina wa eneo hilo, huku Israel ikifanya ukaguzi wa usalama kwa uangalizi wa mbali. Siku ya Jumatatu asubuhi, afisa wa usalama wa Israel alisema kuwa kivuko cha Rafah sasa kimefunguliwa kwa ajili ya wakazi kuhama, kuingia na kutoka kufuatia kuwasili kwa timu kutoka ujumbe wa usaidizi wa mpaka wa Umoja wa Ulaya EUBAM. Wakati huo shirika la habari la Al Qahera ambalo liko karibu na idara ya ujasusi ya Misri lilisema kivuko hicho kimepokea kundi la kwanza la Wapalestina wanaorejea kutoka Misri hadi ukanda wa Gaza, na kuongeza kuwa hatua hiyo kama sehemu ya jitihada za Misri za kuwawezesha kuhama kupitia kivuko hicho. Taarifa zinasema WHO itasimamia uhamisho wa wagonjwa kutoka eneo lililo chini ya udhibiti wa Hamas, ikiwasafirisha kwa basi hadi kwenye kivuko kinachoitwa Mstari wa Njano na kuingia katika eneo linalodhibitiwa na jeshi la Israel. Mpango wa Trump wa amani wa Gaza wenye hoja 20 unasema kufunguliwa tena kwa kivuko cha Rafah katika pande zote mbili kutategemea utaratibu ule ule uliotekelezwa chini ya makubaliano ya awali ya kusitisha mapigano ya mwezi Januari mwaka jana. Kabla ya kutekwa na Israel mwaka 2024, kivuko hicho kilikuwa sehemu kuu ya kutokea kwa Wapalestina wanaoruhusiwa kuondoka wakati wa vita na sehemu muhimu ya kuingia misaada ya kibinadamu. Sasa misaada inayoingia kutoka Misri inapitishwa kupitia sehemu ya kivuko cha Karem Shalom ya Israel. Mnamo mwezi Disemba mwaka jana, serikali ya Israel ilisema kivuko cha Rafah kitafunguliwa ili kuwaruhusu Wapalestina kuondoka Gaza, lakini Misri ilisema kivuko hicho kitafunguliwa tu ikiwa harakati zitaruhusiwa katika pande hizo mbili. Raia wa Gaza zaidi ya 30,000 wamejiandikisha kwenye ubalozi wa Palestina huko Cairo ili kuruhusiwa kurejea Gaza. Kufunguliwa kwa kivuko hicho kulicheleweshwa kutokana na serikali ya Israel kuweka masharti kwa Hamas kukabidhi mwili wa mateka wa mwisho wa Israel. Wiki iliyopita jeshi la Israel lilisema wanajeshi wake walikuwa wamechukua mabaki ya afisa wa polisi mkuu Sergeant Ran Gvir kwenye makaburi kaskazini mwa Gaza. Alikuwa mmoja wa watu 251 waliotekwa nyara na Hamas na washirika wake wakati wa shambulio lao dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 ambalo liliwaua watu wapatao 1200. Kampeni ya kijeshi ya Israel huko Gaza ilianzishwa kujibu shambulio hilo. Imewaua pia zaidi ya Wapalestina 71,790 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya eneo hilo inayoongozwa na Hamas.